ni wakati wa watoto kufurahi na kujifunza kwa kutazama filamu mbali mbali. Got a better idea. Why don't you go out of business and do what? Relax, Ahem. Maybe this is one time Dr. X won't show up. Actually, she's going up. Filamu za watoto kila Jumamosi saa 1 asubuhi hapa TV1.